tumefikiwa na wageni kundi kubwa kabisa kutoka usharika wa Kidia kule Moshi, na kundi hili ambalo limefika kwetu limeongozwa na baba mchungaji Saidi Shao ambaye anaongozana pamoja na kwaya na watumishi wengine ambao wanasabu pamoja nasi katika usharika wetu. Naomba nichukue nafasi hii kukaribisha mchungaji Shao kwa niaba ya wageni wote ili aweze kutusaidia. Karibu. Wapendwa washarika wa usharika huu wa Msitu wa Tembo, na wasalimuni katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema tena ya kufika hapa nyumbani kwa watoto wetu wa usharika huu wa Msitu wa Tembo, tukijua kitaratibu kupitia jimbo letu wanapoangalia usharika wa Mlimani na wa huku tambarare, kanikana Msitu wa Tembo ndio anamfaa Kidia na Kidia ndio anamfaa Msitu wa Tembo. Nimesimama hapa kwa niaba ya washarika wa usharika wa Kidia, lakini niombe wale wajumbe wachache ambao wapo, wazee, familia na malezi, vijana, niombe tusogee hapa mbele. Wapendwa washarika wa usharika wa Msitu wa Tembo, ambao ninyi ni marafiki wetu tuliopewa na jimbo la Kilimanjaro Kati, lakini na dayosisi yetu, tumefika hapa sisi wawakilishi wachache wa usharika wa Kidia kama sehemu ya kuungana nanyi katika shughuli zile mbalimbali za ujenzi ambazo tunaendelea nazo katika usharika wenu, lakini katikati ya mitaa iliyoko ndani ya usharika huu wa Msitu wa Tembo. Na nikumbuke ni mwaka wa 2018 vijana kutoka usharika wa Kidia walikuja kundi kubwa sana hapa kwa ajili ya kufanya shughuli za ujenzi, hususan ile nyumba ya jiko na nyumba ya mchungaji nadhani kitu kama hicho. Sikumbuki vizuri maana kipindi hicho mimi nilikuwa mdogo kabisa mazoezi pale usharika wa Kidia. Na walikuja wengi kabisa, mimi naingia wao wanakuja Msitu. Lakini ile mbegu walioipanda hapa Msitu wa Tembo mpaka leo inasema Kidia. Na walifika mchungaji na wajumbe wa baraza kuja kutushukuru. Yaani nakumbuka kuna msalaba ambao nililetewa nikavalishwa na mama mmoja ambaye mama yule alikuwa amekaa hapa. Msalaba ule wa Kimasai. Na msalaba ule nikavalisha mtoto wangu mdogo yuko hapa anaitwa Mishaeli, ambaye anambia baba, naomba ule msalaba. Kwa ule msalaba anapoona kule nyumbani anawakumbuka ninyi wa Msitu wa Tembo. Lakini anakumbuka binti mmoja ambaye anatoka kwenye usharika huu ambaye anasoma shule ya sekondari Kidia ambaye anaitwa Eunice Musa ambaye anatoka hapa. Kwa ile mbegu ikaendelea kusema na sisi wa Kidia, na tukaona siku ya leo basi tufike na alama kidogo, namna ambavyo mchungaji kiongozi wa usharika mchungaji Mari alivyonishirikisha kwamba kuna jengo la kupaua, na sisi pale Kidia tunajenga kanisa ambalo linaendana na hadhi ya ule usharika, maana ndio usharika uliozaa Msitu wa Tembo zamani hizo. Na jengo lile tunamshukuru Mungu tayari tumeshalipaua, tumeshalifanyia plasta ndani, skimming, rafu ya ndani. Kwa hiyo kuanzia ile siku ya kesho kule tunaendelea na mambo mengine ya kuendelea kufanya. Angalau mpaka ifikapo mwaka wa 2026 Disemba tutawaita ninyi watoto wetu wa Msitu kuja kuona kazi ambayo mzazi amefanya, ili iwatie moyo na ninyi mweze kupambana mfike pale ambapo Mungu anatamani mfike. Na kwenye kikao cha baraza cha mwezi ule wa 8 tulipatana kabisa kwa nia moja kwamba sehemu ya mabati ambayo tuliondoa kwenye jengo la kanisa yataletwa usharika wa Msitu wa Tembo. Kwa ile idadi ambayo mchungaji Mari alinishirikisha tumefika nayo, tena tukaongeza hapo kidogo. Lakini mbali ya mabati hayo tumebeba na madirisha ambayo sijajua kule Israeli pakoje, lakini ninyi mtaamua, ambaye ni mama sasa, mama wa usharika wa Msitu ataamua kama yataenda Israeli, yataenda Serengeti, yataenda kule Masaini hapo, sijui, lakini ninyi mtaona. Lakini tumebeba na madirisha machache kutokana na namna ambavyo tuliweza kuyabeba, lakini bado yako mengine. Na tukasema yale mabati tuliofika naye kwa ajili ya ile kazi mchungaji aliyosema ni piece 56, geji ya 26 ya mkono ambayo ni nzima kabisa. Yaani kuweka pale kwenye rito tuliondoa misumari tu, piga na jiwe, hata jiwe kubwa namna gani, hakuna bati litakalo litoboke pale. Lakini tukabeba hapo kidogo na zawadi ya mchungaji wa usharika huu, mchungaji Mari.
ambaye ni baba yenu anayewalelea hapa. Leo na kesho mzee atastaafu. Si kweli jamani? Lakini angalau apate mahali pa kusitirika. Tukamwekea hapo ya kwake kidogo. Tukamwekea hapo na madirisha mawili. Angalau kama kuna mahali mtu anamchungulia aweze kusiriba. Asionekane. Weka kupazia nzuri, maisha yanasonga nini? Yanasonga mbele. Kwa hiyo niombe tutakapotoka pale nje tutakabidhiana hivyo vitu kwa moyo mweupe kabisa. Lakini tukabeba hapo na viti ambavyo kule Kidia havitumiki madhabahuni. Tukasema vije msitu. Kuna mitaa ambayo labda haina viti vya madhabahuni. Mtumishi akenda pale akae relax, achore nne, lakini akumbuke na kazi ya Bwana. Tukasema tutabeba hapa kidogo na ndizi ambazo zile ndizi tutazibadilisha fedha. Ambapo sasa ile fedha itaingia kwenye kupunguza gharama ya zile mbao. Lakini na huyu mzazi atakaporudi huko mlimani akawaze vema namna kupata angalau mbao kidogo ya kumsupport huyu mtoto wake ili mtoto aweze kufika pale mlangoni. Kwa hiyo ndizi ziko pale, na mbali ya hizo ndizi tukabeba vitu vidogo vya kufanya huduma ya diakonia. Nguo na viatu na kitanda kule hivyo viwasaidie, tukijua kwamba hapa msitu wote hatulingani. Kuna watu wanaoishi hali ya chini kabisa hivyo. Lakini kanisa litakapofikia tumekuja kukusalimia. Kamata hii zawadi. Ataliona kanisa ni la maana na la thamani kwake. Na siku kwa siku atakuwa akilikimbilia hilo kanisa. Maana anajua ndiko msaada wake utakapopatikana. Kwa hiyo wapendwa washarika wa msitu wa Tembo, tumefika na hivyo vichache. Sisi watoto wenu wa usharika wa Kidia kama sehemu ya kuateni moyo kwenye kazi hizi ambazo tunaendelea nazo za ujenzi katika usharika wenu na mitaa yake. Lakini tukisema kwamba sisi wazazi wenu wa usharika wa Kidia tupo na ninyi bega kwa bega. Na ndio maana kwaya wakaipa huu wimbo wa msitu wa Tembo na wa Kidia, hebu tushikamane tulihubiri neno la Bwana. Si kweli jamani? Yesu ametangulia mbele yetu. Tusiogope kitu. Tusiogope ugumu wa maisha. Tusiogope, jua Mungu yuko pamoja nasi. Yeye ni Manueli. Kwa hiyo Mungu atuwezeshe na Mungu akatushike kwa mkono wake wa kuume. Umoja, mshikamano wetu na ushirikiano kati ya usharika wa msitu Kidia ukaendelee kudumu milele na hata milele. Amen. Kwa niaba ya mchungaji wetu kiongozi ambaye amelala pale nyumbani kwa ajili ya afya, nichukue nafasi hii kumshukuru sana mchungaji Shao kwa ajili ya hili ambalo ametuletea kama zawadi usharika wa msitu wa Tembo. Kwa kweli wao wanasema ni kidogo, lakini bali 56 tena zile za mkoloni yawezekana hata dukani hazipatikani, lakini pia kuletewa vifaa hivyo, vitu vya madhabahu, vitu vya diakonia na vitu vingine vingi, sisi tunaona kama ni kitu kikubwa sana. Na kwa ajili ya usharika wa msitu wa Tembo na washirika wake, ni muombe mzee kiongozi, lakini ni muombe mwenyekiti wa idara ya malezi na familia wanaume kaka Gaspar. Niombe pia kwa niaba ya washarika dada yangu mama Saba, nafikiri ndo mama mwenye umri mkubwa huko ndani, kama wapo wengine sijajua, naomba mfike hapa mbele tuweze kuwashika wapendwa hawa mkono pamoja na mchungaji kama ishara ya kusema asante kwao kwa ajili ya zawadi hizi ambazo wametuletea. Baada ya kusema hayo, niombe washarika tupige makofi matatu. Mbarikiwe sana na Bwana Yesu. Msema msitu Kidia, sisi ni wana wa mama moja, baba moja, imani moja, uzima moja. Tushikamane tulihubiri neno, Yesu ametangulia mbele yetu. Ndiko misonani zetu zitang'aa, siku hiyo twaingoja sana. Tushikamane tulihubiri neno, Yesu ametangulia mbele yetu. Ndiko misonani
Kwa ajili ya kudhihirisha upendo wao kwetu, ninaomba Mungu wabariki pale walipojitoa kwa ajili ya ushirika huu wa msitu wa tembo. Bariki ushirika huo, bariki uongozi wa ushirika, bariki washirika wote. Uendelee kuwajaza nguvu zako, uendelee kuwajaza baraka zako, ili siku kwa siku kwa pamoja tuendelee kushikamana, kulihubiri neno lako na kutangaza ufalme wako duniani mote. Naomba Mungu uwape utulivu, hata familia zao tunaziweka mikononi mwako. Tulinde, tutunze. Kwa neema yako utupe neema ya kukusanyika tena Jumapili ijayo kwa ajili ya kuendelea kulisikia neno lako na kukutukuza wewe, katika jina la Yesu. Bwana akae nanyi. Yesu Kristo asema, kama Baba alivyonituma mimi nawapelekeni ninyi, pokeeni baraka wa Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Baraka hii tunatakiana katika jina lake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.